Bwana wetu ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Sifa na utukufu ni vyake. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa kila itwapo leo, kwa sababu yeye ni mshindi wa maisha yetu. Amina. Ninamshukuru Mungu wa ajabu ambaye amenitendea mambo makubwa siku ya leo. Imempendeza Mungu niwe madhabahuni hapa, maana hapa ndipo lilipo lango la mbinguni. Yakobo anasema kwamba alipokuwa amelala kaota ndoto kuona malaika wanapanda na kushuka. Akasema mahali hapa napaogopa sana, kwa sababu kama malaika wanapanda na kushuka, ina maana kuna nguvu ya Mungu ambayo ipo mahali hapa. Amina. Na mahali hapa anasema ya kwamba iko nguvu ya Bwana ambayo inashuka na kupanda, inapanda na kushuka. Maana yake nini? Kuna baraka za Mungu ambazo zinatoka mbinguni, zinashuka zinapanda. Maswali yako na majibu yako mahali hapa. Mwambie Bwana amen. Jina lako libarikiwe. Mwambie Mungu haja ya mioyo yetu, kwamba Mungu na moja mbili tatu naomba nitembee, yaani kukubali kushuka, kusema Mungu tembea na mimi, ndio tatizo lipo. Lakini ushuhuda wa kweli unakuja kwa Elia, ambapo anamthibitisha Mungu, mtangaza Mungu wa kweli kwamba Mungu huyu anafanya mambo makubwa. Yaani ukishindwa kuonyesha ushuhuda kwa watu wengine, inakuwa tayari umemwangusha Mungu. Haleluya. Unashindwa kumtangaza Mungu kwa sababu imani yako inaona haina tumaini ndani yake. Unatumaini nini? Wapi unakutumainia wewe? Ukimtumainia Mungu aliye hai, Mungu hawezi kukuacha mtu wa Mungu. Sema amina ukabarikiwe. Iko neema ya Mungu kupitia madhabahu hii. Yaani kama kuna maziwa na asali, mimi nafurahia kama kuna maziwa na asali. I say inapaswa wewe uchukue, uandae vifaa vya kutosha vya kupokea hayo vitu. Hayo maziwa hifadhi wapi? Usije kuja na kijiko hapa, alafu mwisho siku maziwa. Amina. Amen. Liko kusudi la Mungu. Yaani maandalio, angalia. Tunayo nafasi leo kuweka tumaini katika njia hiyo sahihi. Tumaini letu sisi ni Mungu aliye hai. Tukimtumaini yeye, Mungu anafanyaga tu. Hata kama utapitia dhoruba, kuna kipindi kingine unadaiwa kodi, lakini mwambie Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu hili umenipitisha mahali pazuri. Hata kama daiwa, hata kama napitisha mambo fulani, mwambie Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu hapa ni kipimo changu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana alinipitisha kipindi kizuri. Alinipitisha kipindi ambacho ninapaswa nimjue Mungu na nimtumikie Mungu aliye hai, kwa sababu yeye anasimama badala yangu. Tunaposema Yesu Kristo ni sadaka ya ukombozi, tunamaanisha kwamba yeye amekubali kusimama kwa ajili yetu. Tunapozungumza kwa habari ya kwamba yeye atakuwa mdhamini wetu, ndiye atakayetudhaminia yale ambayo hatuyawezi. Tunapokuwa unadaiwa, yeye anasimama mbele yake. Tunapokuwa tuna shida, yeye anasimama mbele yake. Maana liko kusudi la Mungu ambalo Bwana amekusudia mahali hapa. Sema amina kwa Mungu. Haleluya. Iko neema ya Mungu. Tumaini lako liko wapi? Unapoamua kumtumainia Mungu, tumainia kwa 100%. Ukiamini kwa Mungu atafanya. Ila ukienda legevu, my God, ndugu yangu, hautafika. Amen. Lakini unapoamua kwamba sasa nimepoteza muda, kwa nini sikulijua hili? Mimi niwape ushuhuda mmoja. Kuna kipindi nilikuwa nafundishwa kwa habari ya Roho Mtakatifu aweze kufanya vitu vya ndani, atengeneze kile kitu cha ndani. Yaani kuna wakati unaona kama una jambo lipo ndani yako. Ubarikiwe mtu wa Mungu ambaye umeisikia kweli ya Bwana ya kwamba mwaka huu utaanza na Bwana, utatembea na Mungu, utamtikisa Bwana, utamwambia Mungu usinisahau. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuahidi baraka, lakini usipomkumbusha anaweza kukusahau. Angalia wana wa Israeli walipokuwa wamesahauliwa kule utumwani miaka mingi, tunayo nafasi leo kuweka tumaini katika njia hiyo sahihi. Tumaini letu sisi ni Mungu aliye hai. Tukimtumaini yeye, Mungu anafanyaga tu. Hata kama utapitia dhoruba, kuna kipindi kingine unadaiwa kodi, lakini mwambie Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu hili umenipitisha mahali pazuri. Hata kama daiwa, hata kama napitisha mambo fulani, mwambie Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu hapa ni kipimo changu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana alinipitisha kipindi kizuri. Alinipitisha kipindi ambacho ninapaswa nimjue Mungu na nimtumikie Mungu aliye hai, kwa sababu yeye anasimama badala yangu. Tunaposema Yesu Kristo ni sadaka ya ukombozi, tunamaanisha kwamba yeye amekubali kusimama kwa ajili yetu. Tunapozungumza kwa habari ya kwamba yeye atakuwa mdhamini wetu, ndiye atakayetudhaminia yale ambayo hatuyawezi. Tunapokuwa unadaiwa, yeye anasimama mbele yake. Tunapokuwa tuna shida, yeye anasimama mbele yake. Maana liko kusudi la Mungu
hapo. Sema amina ukawaitwa mtauni. Haleluya. Iko neema ya Mungu. Tumaini lako liko wapi? Unapoamua kumtumainia Mungu, tumainia kwa 100%. Ukiamini